Kwanza ujaona hiyo bae nye nakuanga huko chini. Nakuambia kukana mimi, yeah. Utajua hii Nairobi. Na hiyo ndio kitu mnataka. Kanairo, unajua kanairo? Kanairo zindio nataka kujua nikiwa na wewe. Kwa namna kwa. Jomba. Yani paka leo unainua Jomba. Lakini jika. Ati Chuma, Chuma kitukani. Chuma kitukani, Chuma kitukani wewe. Chuma kitukani, kazi nafai tuongea, Chuma kitukani. Nilikwambia acha mchwambo, kukicha Nairobi unakucha hapa kuniona kitu wa kwanza. Kucha hapa tuongea. Unasema namna gani? Nini mbaya? Don't make a kiss, yaki. Taki at a chapotonto. Upana seka kiss, yaki. He may fit in the